تعالى وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Wakati huu mchache tutazungumzia maudhui ambayo kwamba ni muhimu na ni maudhui ambayo kwamba yataweza kutatua matatizo mingi tunayokabiliana nayo katika maisha yetu. Tatizo kubwa tulionayo katika jamii yetu ni kukosa pahali pa kukimbilia wakati tunapokuwa na matatizo, ilhali kuwa Uislamu na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kila kitu amekiwekea suluhisho. Nikiweka wazi mazungumzo yangu, nitapenda nifahamishe tukio lilofanya familia iweze kutoka katika matatizo walokuwa nayo. Kulikuwa na familia ndogo, mke na mume na mtoto wao, ambao kwamba walikuwa wameoana karibu, wameingia katika ndoa kwa muda wa karibu, wakijaribu kuunda familia yao huku wakiwa na matumaini makubwa sana kwa wataweza kuishi maisha mazuri wakiwa wameruzukiwa na mtoto wa kwanza. Muda usokuwa mrefu, ghafla yule mtoto ambaye ndio pumbao lao, ndio tulizo la mato yao, ghafla akaanza kushikwa na maradhi. Wakajaribu kutumia mbinu zote ili waweze kupatiliza afya ya mtoto wao wa kwanza. Usiulize wazazi wanavyokuwa na hamu na mtoto wao tena mdogo, kisha awe mtoto yule ndio wa kwanza katika maisha yao ya ndoa. Bila shaka ni hamu, bila shaka ni jambo zito katika vifua za wazazi wawili. Kila wanapokwenda kumtibu mtoto wao, kufikia sehemu ikawa matibabu ya maradhi yake, mpaka ikafika kiwango wamekata tamaa. Daktari akamwambia hali ya mtoto anavyoendelea, basi akiwa ataendelea hivi hivi, uwezekano mkubwa wa mtoto huyu kukosa maisha yake. Usiulize aliyekonda zaidi baina ya mtoto na wazazi wawili. Kila mmoja usingizi usiku haupati, kila mmoja katika wazazi wale wafikiria nini mwisho wa maisha ya mtoto wetu mchanga, mtoto wetu wa kwanza. Hamu ilikuwa ni kubwa sana, mpaka mwisho ikawa yule baba amuacha mama au mkewe akikaa na mtoto, yeye akitoka nje usiku kwenda kutafuta sehemu gani ataweza kupata matibabu ya mtoto wake. Usingizi haupati. Mara ghafla ikamjia kama ilham, je, huyu kipenzi chetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam ametuambia nini kuhusu maradhi? Ametuambia nini, mafundisho gani ambayo kwamba yaweza kutusaidia tunapokuwa na matatizo kama Waislamu? Imani yetu katika dini ya Uislamu ndio suluhisho ya kila kitu katika maisha yetu. Akaikumbuka ile hadithi iliyopokewa na al-Imamu al-Bukhari iliyokuwa sahihi,
Mtume sallallahu alayhi wasallam akieleza kullu kabdin rutbatin ajrun, kila ini ambalo kwamba lina uhai, kila ini ambalo kwamba lina roho, basi ukifanyia wema Mwenyezi Mungu atakulipa. Alimuona paka wakati akiwa yeye katika kutafuta matibabu ya mtoto wake, akamwona papa paka mwenye njaa, ikamgusa katika moyo wake, akasema huyu nikimsaidia, madamu mtume atuambia kuwa kuna ajiri katika kusaidia mpaka hayawani, basi nataraji na Mwenyezi Mungu hatoniacha. Kwa bahati akaenda akampatia chakula yule paka, akarudi nyumbani. Akibisha mlango yule mkewe, kumbe ilikuwa amepitikiwa na usingizi. Akaamka kumwangalia mumewe huku akiwa na huzuni kubwa na mshtuko. Amwambia, nimepata usingizi kidogo, nikaota ndoto ya kutisha. Amwambia, nilipokuwa nimelala nimeota kuwa nimemkumbatia mtoto wangu. Akaja ndege akawa ataka kunipokonya yule mtoto wangu. Nikawa nimemshika naogopa, ndege mwenyewe alikuwa ni mkubwa sana. Mara ghafla akatokea paka, akamziwia yule ndege kuweza kumtukua mtoto wangu. Hapo hapo nikashtuka. Wote wawili wakamkimbilia mtoto wao, wataka kumwangalia, je, yuko salama au hayuko salama. Yule mume akawa ameclick, kwa nini amuote paka? Na kwa nini yule paka aweze kumziwia yule mtoto wake asitukuliwe na yule ndege? Kwa bahati wakifika kumwangalia mtoto wao, amuona mtoto ashapata afya nzuri, ashajisikia vizuri, ashajiona yuko sawa. Siku ya pili yule mtoto naye amekuwa ateza, azunguka, aishi kwa vizuri, afya yake imerudi, imekuwa mzuri. Wakikumbuka wakumbuka ni kuwa ni wema alofanya yule mume kumfanyia yule paka. Angalia vipi athari ya wema inavyotibu maradhi. Vipi athari ya sadaka katika maisha ya Muislamu kuondosha matatizo yake nyumbani. Ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akazungumza wazi katika sura At-Taghabun, fayaqulu rabbi laula akhartani ila ajalin qaribin fa asaddaqa wa akum min as-salihin wa lan yu'akhir Allahu nafsan idha jaa ajaluha. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aeleza katika Qur'ani, wale ambao watakao kujuta ni wale ambao hawakuwa wakitoa sadaka, hawakuwa wakisaidia watu. Siku watakapokuwa wakabidhiwa roho zao, zatolewa roho zao, basi kitu cha kwanza kitakachokuwahuzunisha ni kumwomba Mwenyezi Mungu, ya Rabb, hebu tupe na sisi wakati angalau na sisi tutoe, tuweze na sisi kuwa katika watu wema. Sadaka katika maisha yako, vipi athari ya sadaka katika kutatua matatizo yako? Hakuna kitu muhimu kama kujitolea na kuwasaidia wenzako. Ukimsaidia mtu, basi Mwenyezi Mungu naye atasimama na wewe wakati wa muhitajia. Nikimalizia, naona wakati umekwisha. Kuna bwana mmoja alikuwa ni mgonjwa, maradhi yake ni ya figo. Alijaribu kujitibu kwa kila aina ya matibabu, akakosa mbinu za kujitibu isipokuwa abadilishwe figo zake zitiwe figo nyingine. Madaktari wakamwambia, hapo ulipofika lazima tupate figo. Akatafuta na alikuwa na uwezo, akapata mtu ambaye kwamba yuko tayari kumuuzia figo zake, figo moja atolewe ili ampatie yule ambaye kwamba mwenye kuhitaji ile figo. Asema, bwana, nilipokuwa nimepandishwa hospitalini na nimewekwa juu ya kitanda, na yule mwenzangu ambaye kwamba atatolewa ile figo amepandishwa juu ya kitanda, nikamwona yule ambaye kwamba atakutoa figo alia kupita kiasi, ana huzuni kubwa sana. Ikibidi amuulize, kitu gani kinachokufanya uhuzunike? Akamwambia,
kinachofanya mimi nilie ni kwa sababu mimi sifanyi haya ya kutoa figo isipokuwa ni umaskini peke yake. Lakini mimi sitaki kutoa figo yangu kumpatia mtu. Yule bwana akawa na imani, akawa na huruma kwa kuona vile anavyolia yule mwenye kuhitaji, yule aliyekuwa maskini. Akamwambia, basi mimi zile pesa nilikuwa nimepanga kukupa, chukua na wala usitoe figo yako. Yule bwana akarudi zake nyumbani. Siku baada ya muda alipokwenda hospitalini kupimwa, akaonekana figo zake ziko sawa sawa. Kwa sababu gani? Athari ya kutoa sadaka, athari ya kumsaidia mwenye kuhitaji. Tujaribu kujihifadhi maisha yetu, kutatua matatizo yetu kwa kuwasaidia wenye kuhitaji. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilaik, wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam.